Unakoenda utakuta kuna television, Lydia. Sio? TV ziko za aina tofauti, kuna Samsung, sijui kuna nini, sijui ni nini na nini. Nyingine zinaonesha chenga chenga shoga. Sio? Ukiangalia huoni, ukiangalia huoni. Mwanamke mpumbavu yule asiyekuwa wa Mithali wa 31 ananyanyuka na kwenda kwa jirani, "Oh, TV yangu haionyeshi." TV yako haionyeshi, dada, toka nje angalia antena. Antena imekaa hivi, dada, itingishe tingishi. Jamani, akina mama wa zamani, mnanielewa? Antena umeona imeshuka chini, dada, ivute ipandishe juu kidogo afu chekechechekeche. Antena imeshuka sana, dada, inyanyue juu. Iko juu sana, dada, ishushe hapa. Alafu ichekechechekeche namna hii. Jamani, niendelea au tutaendelea baadaye? Lydia, unakoenda mume wako atatoka, shoga yangu, ataleta chakula nyumbani. Ataenda atanunua ndizi atakuletea. Sawa? Ndizi nyingine zinalika na ubwabwa. Ndizi zingine, mama, zinaliwa na maharage, Kwa hiyo mama kawe mbunifu. Ukiona ndizi inalika na ubwabwa, pika ubwabwa kula. Ndizi hii ndefu sana, zile zinaitwaga mshale, basi pika mama, koroga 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 koroga, kula. Usiseme wao analetiaga kisukari, kisukari kifupi fupi. Jamani, akina mama zamani, mnanielewa? Lydia upo?